Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
wanakaa kwenye nyumba hizo, mikataba yao wamejifoti, wala hamtaki kuwafukuza kwenye nyumba hizo. Hati mnasema mtu wafukuza mnaingia kwenye siasa. Kwa nini wana siasa? Uandikie barua wote wanaodai, wale 45%. Na ndani ya siku saba, mikataba yao walichokuwa wameiweka, wao wameshalipa. Na actually kwa nchi nzima, watakaoshindwa kulipa na wamepewa nyumba hizo wamekopeshwa mali ya serikali, mwanyang'anye. Ni very simple kushika watu wa mizani. Chukua tu magari yaliyojaza mbao, ingiza mtu mle, watahonga. Wanakwenda mwingine wanasimama na waambia subiri kwanza. Wakishatengeneza utaratibu, unayaona yale magari yaliyokuwa yamesimama yote hayapo. Huu ndio utaratibu. Lakini katika watu naozunguliwa wakiwa wanaomba kazi, mkurudi ni wanasiasa wenzangu. Anapokuja kumwombea kazi mtoto wake au nini, anataka apelekwe kwenye mizani. Kwa hiyo inaonekana kwenye mizani kuna big problem. Labda nitaanza na kujibu swali lako kwamba swala la kusajili magari linatokana na sheria ya usalama barabarani ya mwaka 73. Hii sheria ipo na tumekuwa tukisajili hayo magari kwa mujibu wa sheria. Ni kweli kwamba zoezi hili limeenda vizuri sana tangu tulipolianza, kwa sababu tangu lianze hili zoezi la kusajili magari hadi napozungumza leo ni karibu magari na mitambo na pikipiki 6,000 vimesajiliwa. Na katika humo kuna magari yaliyosajiliwa ni 4,000 hadi leo napozungumza. Pikipiki zilizosajiliwa ni 1,985. Mitambo iliyosajiliwa ni 231. Kwa hiyo hilo ni zoezi ambalo limefanyika na limefanikiwa tu vizuri, na tunashukuru sana jeshi la polisi, wananchi na ninyi waandishi wa habari na vyombo mbalimbali kwa jinsi mlivyoshirikiana na serikali kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba magari yanasajiliwa. Katika kusajili magari, yapo magari yanayonunuliwa na fedha za serikali. Yale yanasajiliwa kwa namba za STG. Yapo magari ambayo ni ya mashirika mbalimbali, kwa mfano vyuo vikuu na mashirika mengine mbalimbali, yamesajiliwa kwa namba za SU. Na yapo magari ambayo ni ya serikali za mitaa, yamesajiliwa kwa namba za SU, za SM. Kwa hiyo katika magari haya na mitambo pamoja na pikipiki 601 ninazozitaja hadi leo ambazo zimesajiliwa, yapo magari yamesajiliwa kwa namba za SU, SM na STG. Pikipiki zipo zilizosajiliwa kwa SM, SU na STG. Mitambo mingi imesajiliwa kwa CW, kwa ambayo ni mali za serikali, na baadhi mingine imesajiliwa kwa SU na kadhalika. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri tu. Kwa hiyo kuhusu swala la wafadhili, katika wafadhili kuna miradi ambayo iko pure ni ya wafadhili, ambayo katika makubaliano huwa ni kwamba mradi unapokamilika, wale wafadhili wana haki ya kuamua kukabidhi yale magari au kile kifaa kinachohusika au kuondoka nacho. Sasa katika miradi ya namna hiyo ndipo utaratibu tumeweka kwamba yale magari yatakuwa yanasajiliwa na namba special, na yatakuwa yanaandikwa ule mradi unahusika wapi na ni wa nani, na magari yale yatakuwa yanahusika kwenye miradi yenyewe husika, kama ambavyo tulikuwa tumeainisha kwenye makubaliano yetu. Lakini sio kwamba wafadhili wamefanya nini, ni kwamba zoezi limeanza vizuri na limekamilika vizuri. Kwa hiyo lilivyokamilika, na ndio maana tuliona kwamba hakuna haja sasa ya kuwa involve kila mmoja na kudraw attention, kwa sababu yale tuliyokuwa tumeamua kuyasajili tumeyasajili vya kutosha. Kwa hiyo zoezi limekuwa likienda. Hata leo yapo magari ambayo tumeyasajili kwenye ST, lakini yapo pia magari yanayonunuliwa. Wewe kama uko shirika la umma umenunua gari lako kwa fedha za serikali, kwa vyovyote litasajiliwa kwa namba za SU. Kama ni mali ya serikali imenunuliwa kwa fedha za serikali, itasajiliwa kwa namba za STG na kadhalika na kadhalika. Katika miradi ambayo inakopwa chini kwa wafadhili, ile ni mikopo, ni fedha zetu. Yale magari yanasajiliwa kwa namba za ST. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo wafadhili wamekataa. Wafadhili
wamekubaliana na hili zoezi kwamba lilikuwa ni zuri, lakini katika magari ambayo ni pure bado yako chini ya usimamizi wao ndio ambayo tumeona yaendelee katika namba za TZ, lakini itakuwa na namba nyingine za plate namba nyekundu wakati tukiandaa namna ya kubadilisha sheria ili kusudi tuweze kuaccommodate hayo magari ambayo yanakuwa bado. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Mheshimiwa Speaker, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Speaker, kuhusu swala la barabara ya kwenda Mpwapwa, barabara ile inajengwa katika stage tatu. Tumeanza na hiyo sehemu ya kwanza ambayo iliwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais. Sehemu ya pili itaenda mpaka Mpwapwa, na sehemu ya tatu itaenda mpaka Chipogole kwa kupitia daraja la Gurwe kwa Mheshimiwa Simba Chawene. Na bahati nzuri daraja la Gurwe tayari nalo limeshawekewa jiwe la msingi. Kwa hiyo hilo ni katika maendelezo wa kuhakikishia wananchi wa maeneo hayo kwamba barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami, na barabara hiyo itakuwa ni barabara moja wapo ya kupunguza msongamano katika mji wa Dodoma, kwa sababu magari yanayotoka Iringa kwenda Morogoro hayatalazimika kupita katika mji wa Dodoma mjini, na badala yake yatapita katika daraja la Gurwe, yanapita Mpwapwa, yanapita yanatokezea pale kwenye njia panda na kuelekea Dar es Salaam. Kuhusu swali lake la pili la barabara ya kutoka Dodoma yenye jumla ya kilomita 43, barabara hii ina kandarasi ambaye anaendelea kufanya kazi. Ni kweli pia kwamba kuna tatizo kidogo kwamba mkandarasi alikosa hela za kumlipa, lakini taratibu zote zinafanywa ili mkandarasi huyo aweze kumalizia hizo kilomita 8. Lakini napenda kumhakikishia pia katika kilomita zingine 188.8 ambazo zinajengwa kutoka Dodoma hadi Babati, makandarasi wanaendelea pale kwa kufanya kazi kwa juhudi kubwa sana chini ya ufadhili wa ADB, na jumla ya bilioni 100 zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo nataka kumhakikishia mheshimiwa na waheshimiwa wote kwamba the Great Northern Road inayotoka Cairo hadi Johannesburg itakamilika na kufunguliwa na mheshimiwa rais. Watu wa Kigamboni wanapolalamika kulipa shilingi 200 kutoka 100 ambayo ilikuwa nauli ya mwaka 97 miaka 14 iliyopita, wakati sasa hivi wafanyakazi wapo, mafuta yameongezeka, mishahara imepanda, virainishi vimebadilika, ni kutopia kutokuitendea serikali haki. Dkt. Magufuli akaenda mbali zaidi. Wananchi wa Kigamboni wasiingie kwenye siasa zikafanya siku moja feri ikakosa pale wakaanza kufa kwenye, kwa sababu itafika mahali tutashindwa kuiendesha hiyo feri. Na siasa pia watakao kuwa wanahamasisha nao watalipa hivyo hivyo. Hamasisha maandamano, wale watakao pita kwenye maandamano wale muwaruhusu wapite mle kwa kulipa nauli hii hiyo. Kaza fanya wewe usindanganye, niko kwenye site hapa mimi. Wewe huko kwenye site umeleta. Nataka kukuambia hii kazi leo barabara ipitike. Umenielewa bwana? Maneno mengi ya nini hapo, maana yake nini? Utakaje na mtu ambaye hajaanza hata kazi, hata kukata hajaanza, amekaa tu na magreda. Nimekuagiza hapa, nataka leo saa 8 nikutoka nikute anatikisa magari. Wangu kwa wahandisi walioko mahali pote, wahakikishe barabara zisijifunge. Hizi si mvua za kuleteleza barabara kujifunga. Inawezekana ni poor maintenance katika maeneo yao ambayo wamekuwa wakifanya. Lakini kwa makandarasi walioko kwenye site waendelee kuhakikisha barabara zinapitika mahali pote. Tumekuja hapa kwa ajili ya kukagua hii barabara. Hii barabara mkataba ulisainiwa na iliyokuwa Wizara ya Miundombinu tarehe 16 mwezi wa 8 2008. Kwa gharama ya bilioni 58.8. Barabara hii ilikuwa imalizika kwa miezi 30. Maana yake ni kwa miaka 2.5. Lakini ikifika tarehe 16
mwezi wa nane mwaka huu barabara hii kandarasi atakuwa amekaa kwenye site miaka mitano. Atakuwa ni kandarasi anayeongoza nafikiri duniani kwa kukaa kwenye site kwa kilomita chache zaidi. Makandarasi wengine wanapewa kilomita 154 wanamaliza miaka miwili wanamaliza. Huyu ana miaka mitano na bado hajamaliza. Miaka miwili na nusu iliisha hakumaliza. Tumeongeza sasa hivi tukifika tarehe 16 mwezi wa 8 atakuwa amemaliza miaka mingine miwili na nusu. Kwa hiyo miaka mitano. Barabara za lami ambazo ameshakamilisha ni kilomita 38 point. Ukijumulisha na kile kipande cha kilomita 2 za prime maana yake ni kilomita 40. Sasa kilomita 40 ametengeneza kwa miaka mitano. Kwa hiyo ukigawa 40 kwa 8 maana yake 40 kwa 5 maana yake kila mwaka anatengeneza kilomita 8. Kila mwaka ni kilomita ngapi? 8. Tumeamua kukagua barabara yote. Tumekuta madaraja amemaliza yote. Amebakiza kilomita 5 za kuanza kukiria. Kilomita 52 ameshatengeneza mpaka bezi. Na sehemu zingine ametengeneza sub bezi na kuna sehemu zingine anafanya stabilization. Lakini kwa ujumla kwa sababu wananchi wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam na Tanzania nzima hawahitaji kuona tu kwamba amefanya hiki. Wanataka waone rangi nyeusi. Kwa hiyo katika rangi nyeusi hapa za lami zimebaki kilomita 17. Kwa mtindo wake huu anaofanya maana yake tutahitaji tena miaka mingine ndio amalize hii kwa mwendo wa kandarasi huyu. Lakini nataka niwaeleze mradi huu ulikuwa ufadhiliwe na Kuwait Fund na OPEC Fund, hawajatoa hata senti 5. Ilibidi serikali zote, ilibidi fedha zote zitolewe na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mlisho Kikwete. Hadi sasa kandarasi ameshalipwa bilioni 59. Kwa hiyo haweza akatafuta kisingizio kwamba hela hajalipwa. Ana certificate mbili tu ambazo anadai. Na certificate hizo hazijamaliza muda wake kwa sababu muda wake ni mpaka siku 56. Lakini kandarasi huyo amekuwa kwa ujumla ni ovyo. Na ndio maana tumeamua tuje tukague tuangalie maendeleo yake. Lakini nataka niwaeleze ndugu zangu wananchi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Jakaya Mlisho Kikwete inataka barabara hii ikamilike. Na sisi wasaidizi wake tunataka barabara hii ikamilike. Niwaombe radhi sana wananchi wa Kusini, Lindi na Mtwara kwa ucheleweshaji wa barabara hii. Lakini nataka nitamke hapa, kandarasi huyu asipokabidhi barabara hii tarehe 30 mwezi wa 12 anaondoka moja kwa moja. Hatutaweza kumsubiri tena mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu. Na kwa chief executive yuko hapa, ninataka kuanzia leo amsimamie vizuri. Akiona mwendo wake unaenda ovyo ovyo, hata kesho amfukuze. Ili tuweke kandarasi mwingine wa kuja kumaliza barabara hii. Nchi nzima tunatengeneza zaidi ya kilomita 11,000 na 154 za barabara za lami. Hatuwezi tukawa tumeshindwa kilomita 17 kwa kandarasi ambaye haperform kazi. Na ninajua leo kujipanga panga hivi ni kwa sababu amejua ninakuja. Ashindi kwenye site. Amefanya kwa makusudi kwa sababu ameona tunakuja kukagua. Sasa mimi sidanganywi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haidanganywi. Chief Executive yuko hapa. Muanze kummonitor vizuri kuanzia leo. Na wale maengineer wawili waliopangwa hapa wa Wizara ya Ujenzi yuko wapi? Hebu njoo hapa. Wewe na mwenzako yuko wapi? Ni wewe ndio unasimamia hapa. Hakikisha unasimamia vizuri. Katika kipindi cha siku 5 tuwe tunapata report. Mkiona haweza kapapo mfukuzeni. Nafua aende mahakamani, tukapambane kule mahakamani, sisi tunahitaji barabara ya lami. Kandarasi wakuja kumalizia hii badala ya kukaa kandarasi ambaye ni bogus. Kuna mlipa mabilioni ya fedha ya walipa kodi ya Watanzania wanyonge wakiwepo na wa hapa, halafu jamaa hamalizi lami.
yanakuwa ni maneno tu, ni ujanja ujanja tu. Sasa mimi ninamueleza Tanrod, hakikisha karafi, hata akiomba kazi leo, hata kama ni ya kufagia, hamna kumpa kwanza. Hata hakikishe anamaliza barabara hii. Akiomba kazi yoyote, na nimesikia ameomba kazi mahali fulani, futa kabisa. Ninazungumza ukweli bila kubembeleza. Kwa sababu tukibembelezana fedha za Watanzania zitaendelea kuharibika. Kweli. Alafu hao watu wanakula. Hata akiomba kazi leo, hata kama ni ya kufagia. Kama nimevunjwa sheria basi potelea mbali. Lakini hatuwezi tukakaa tunabembeleza makandarasi wanaotuchezea namna hii. Lakini la pili, bodi ya makandarasi. Kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 1997 inaruhusu kandarasi hata kufungwa miaka 5. Sasa bodi ya makandarasi nayo ije ikague vizuri. Progress ya kazi hizi, ni lazima kazi hizi ziishe mapema. Watanzania wamechoka kukaa kila siku ninaulizwa maswali kuhusu barabara hii. We are tired. Na wananchi hawa nao wamechoka. Lakini la tatu, mvua zikianza kunyesha, mabasi yao yanapita juu ya tuta. Ili kusudi akichelewa kumaliza shauri yake. Sitaki nione magari yanakwama pale wakati tuta ameshaweka madaraja. Regional manager wa Lindi na Pwani, hakikisheni mabasi mvua zikinyesha tu isikwame hata basi moja. Yapita hapa hapa umuharibie. Hapa hapa. Hata maloli, hata daradara, hata yenye mkaa piteni hapa hapa juu. Ikinyesha mvua tu. Kwa sababu tumechoka kusubiri, wananchi wa kusini walisubiri hii barabara miaka miwili iliyopita, walitakiwa wao wanapita hapa. Na fedha tunalipa na kandarasi anajaribu kutafuta visingizio tu kila siku. Tumechoka na visingizio vya makandarasi. Makandarasi sasa hivi tutaanza kuwa tunawafukuza, tumeshafukuza makandarasi 3,800 makandarasi wameshakwenda nje. Sitashangaa kufukuza huyu. Kwa hiyo msimamieni kipindi cha 5, mkiona hawezi fukuzeni, mwacheni aende mahakamani. Mahakamani tutakutana huko. Utaishinda serikali ya Kikwete mahakamani. Message ndio hiyo, na message sent na message delivered. Kwa hawa waliojenga kwenye road reserve, kwa mfano yule, naomba uibomoe haraka nyumba yako tena kuanzia leo. Kwa sababu yuko kwenye road reserve, umevunja sheria namba 17 ya mwaka 2007, lakini kupitia cap namba 167 ya mwaka 67. Na ile sheria imeanza mwaka 32 kabla ya hiyo nyumba haijajengwa. Kwa hiyo katoe nyumba yako na wala huna compensation. Ninakueleza hivi, ukitaka kaa nayo, gereza tukilileta utalipa. Swali lingine, mimi ndio nimemaliza hivyo. Nataka niwaeleze ukweli, sitaki kuwabembeleza. Ninawaeleza ukweli. Ukitaka kujua upana wa barabara, simama hapa, chukua futi yako, pima futi 30. Ukishajikuta yuko nje ya futi 30, unastahili kulipwa fidia. Kama yuko ndani ya mita 30, maana yake hulipi fidia. Kama huko nje nani? Nini ndio manager huko hapo? Hiyo nyumba yuko nje ya mita 30, yuko ndani ya mita 30. Leta futi. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.